bisiarahman rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulilahi rabilalamin wassalatu wassalamu ala nabiina muhammad waala alihi wasahbihi ajmain bad karibuni tena wapenzi watazamaji tukiwa tunazungumzia kuhusiana na wanawake ambao ni haramu kuwaoa leo insha allah tutaingia katika kipengele kingine ambacho kinachozungumzia wanawake ambao ni haramu kuwaoa muabadan E, moja kwa moja milele mwanaume huwezi kuwaa wanawake hawa na kipengele cha leo tunazungumzia wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya musahara kwa sababu ya radhaa kwa sababu ya kunyonya katika sheria kuna kitu kinachoitwa radhaa radhaa maana yake ni mwanaume au mtoto kunyonyeshwa na mtu ambaye sio mama, mama yake kama ilivyotokea kwa mtumi alaihi wasallam wakati alipozaliwa alinyonyeshwa na mama mwingine ambaye ni upande wa halima tusadia ndiye alimnyonyesha mtume saa salam baada ya kuzaliwa na uh, hili pia inaweza likatokea kwa mzazi ambaye ikajifungua mtoto alafu baada ya kujifungua yule mtoto ikawa ana matatizo ima ana maradhi Mungu atuepusha wakinge mama zetu pengine ana kansa au ana maradhi ya kuambukiza maradhi kama ya ukimwi ana maradhi mengine ya, ya ambayo yanaweza yana yakamwathiri mtoto kama atamnyonyesha au wakati mwingine maziwa yamekauka kwa mwanamke kwayo inatakiwa ina atafutiwe e, mwanamke ambaye atakuwa ana uwezo wa kumnyonyesha kwahiyo iwapo kama huyu mama sasa ambaye anayekwenda kumnyonyesha yule mtoto ambaye ni mtoto wa mtu mwingine akishanyonya yani yule mtoto, e, akisha mtoto e, yale maziwa akashiba eh, akanyonya tena akashiba mara tano basi yule mtoto anakuwa ni kama mtoto wake wa kumzaa kwa hiyo ni haramu kwake yani ukijaa huyu mtoto aliyenyonyeshwa hawezi kumooa yule mama tena wala hawezi kumwoa yule mtoto ambaye aliyenyonya naye ziwa moja kumooa kumwoa hiyo nakuwa kuna uharamu kwa sababu ya kunyonya hiki ndicho tunakusudia kukizungumzia kuhusiana na swala so zima la radhaa e, tukiendelea na darsa ni kwamba almuharamatu, uh, almuharamatu yahrumu biradhaca 7 niswa wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa, kwa, kwa sababu ya kunyonya ni wanawake aina 7b asema dhakara lquran alkarim min huna thnt qurani imetaja uh, aina mbili za wanawake hao wa ulxiqat waul, lsunnatu biha 5 na wengine watano waliobakia wakaunganishwa na wale ambao wanaoharamishwa kwa sababu ya nasaba tumewazungumza mwanzo akiwemo mama akiwemo binti akiwemo eh, eh, ndugu eh, yani, yani dada watumbo moja na dada upande wa baba dada upande wa mama wale wote wanaunganishwa wanaunganishwa na hawa wawili waliotajwa ndani ya qurani wanakuwa ni aina saba wakwanza kabisa katika hawa saba ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kunyonya wa kwanza kabisa alumu biradhaa ni yule mama ambaye aliyemnyonyesha mtoto tuchukulie mimi nimenyonya kwa mama ambaye hakunizaa lakini wakati nilipozaliwa mama yangu alikuwa na matatizo Kwe nikaenda nikapelekwa kwa, kwa huyo mama mwingine akaninyonyesha kwa kile kitendo cha kunyonya pale kwa yule mama basi mimi siwezi kumuoa yule mama aliyeninyonyesha hiyo ndio inayokusudiwa alumu biradhaa wahiya almaratu lati ardaatik naye ni mwanamke ambaye aliyekunyonyesha wewe kwa hiyo kwa kitendo cha kunyonyesha tena huwezi tena wewe kumwoa kisasema wayulhaqu biha ummaha waumiha wa ummu, ummu abiha na anaambatanishwa na huyu mama e, mama yake anayemzaa huyu mama yani bibi na mama yake anayemzaa baba yake na huyu mama yani mama wa upande wa baba na mama wa upande wa mama huwezi wewe kwenda moa huyo ni wakwanza katika hawa wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba na kwa sababu ya kunyonya wa pili ni aluhtu biradhaa ni yule dada ambaye mmenyonya mmenyonya naye ziwa moja labda wakati ule ambao unanyonya yule mama alikuwa na mtoto mwingine wa kike au alikuwa na watoto wake wa kike kwahiyo wewe pia huwezi kumwoa uh, binti yake kwa, kwa sababu uh, umenyonya kwa mama yake wahiya lati radhaat min ummika na yeye ni yule ambaye amenyonya uh, kwa mama yako au radhaat min ummiha uh, au amenyonya kwa mama yake au radhata uh, au radhaat, au ant wahiya au mmenyonya wote pamoja kwa hiyo ima yule binti kanyonya kwa mama yako mkacha, aka, aka, mkachangia ziwa au wewe ukanyonya kwa mama yake huyu binti wewe huruhusiwi kumwoa Uh, Mungu Subhanahu wa taala katika Tunisa aya ya 23 allah tabaraka wa taala ameeleza kwa kusema wa ummahatukum na mama zenu allati ambao ardhanakum e, e, wamewanyonyesha wa akhwatukum na dada zenu min arradhaa wale ambao mliochangia ziwa moja katika kunyonya hawa ni katika wanawake ambao wewe mwanaume ruhusiwi kumwoa vyovyote atakavyokuwa mrembo ukishanyonya naye tena basi imetoka ime, ime, ime hiyo wenew wanasema kisha ndugu zangu katika imani uh, uh, hawa ni wanawake aina mbili ambao wametajwa ndani ya qurani mama yule aliyekunyonyesha na binti ambayo mlichangia uh, ziwa mmeona kabisa jinsi walivyotajwa ndani ya qurani mwenyezimugu subhanawtaala iliyosema katika aya tuliyosoma mwanzo lakini pia uh, sunna, sunna Uh, ni, ni, ni hadithi za mtume wasallam ni maneno ya mtume wasallam ni vitendo vya mtume wasallam ni takriri ya mtume ambayo ameona watu wanafanya jambo alafu mtume akakubali hata kama hakufanya hata kama hakusema na mtume hakaka, hakukataza hiyo pia nayo inaitwa ni angalieni wale ambao wanaosema e, suna nini bwana si suna lolote suna ukitaka ukifuata, ukitaka unafuata usipotaka ufuate angalia hapa kuna wanawake sampuli tano ambao wameharamishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo kwa mnasaba huu unakuta kwamba hadithi za mtume alaihi wasallam na maneno ya mwenyezi azza aza wa jalla wakati mwingine yanakuwa na gredi moja katika kuhalalisha na katika kuharamisha kama hivi ambavyo tunavyoona hapa kwamba miongoni mwa wanawake ambao wameharamishwa kwa mwanaume kuwaoa kwa sababu ya sunna ni hawa eh, wanawake watano wa kwanza bintu, eh, bintu akhi ni binti wa kaka yako ambaye mmechangia ziwa hai kumwoa wa pili ni bintul ukhti ni binti wa dada yako huruhusiwi wa watatu ni alama min alradhaa shangazi yako katika upande wa kuona huruhusiwi kumwoa pia mwingine ni mama mdogo mamaako mkubwa upande wa kunyonya huruhusii kumwoa pia upande mwingine ni bintu min aradhaa ni binti ambaye amepatikana kwa sababu ya kujumuika au kushirikiana naye katika kunyonya we huruhusiwi kumwoa na mtume wassalam katika hadithi anasema inna rradhaa hakika kunyonya tuhrimu ma tuhrimu lwilada kuna haramisha yale ambayo yanayoharamishwa pia kwa sababu kwa sababu ya kuzaana kwa hiyo unaona kwa jinsi gani mtume wassalam alivyoharamisha e, hawa wanawake watano kwa sababu ya kunyonya kisha ndugu zangkatika tukienda E, katika kipengele kingine ambacho ni katika vipengele muhimu kuhusiana na wanawake ambao ni haramu kuwaoa almuharamat taqitan ni wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu kwa muda maalum kwa muda maalumu muda huo ukiisha wale wanawake e, unaweza ukawaoa E, kinachofanya wewe usiwaoe we, ni kwa muda tu kwamba huo muda ukiisha wewe utaruhusiwa kuwaoa we. nao wa, hawa wanawake ndugu zangu katika imani ni hawa wafuatao kwamba e, yahrumu taqitan iddat nisa ni haramu kuwaoa kwa wakati baadhi ya wanawake yumkin taksimuhunna ta, e, taksimu ila nawaini. tunaweza tukagawanya kwa masampuli au kwa sampuli mbili aina ya kwanza ma yahrumu min ajli jam wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kuwakusanya pamoja yani kukusanya ndugu wawili wakati mmoja wote wakiwa hayo ukamwoa dada akeukaoa da, mke alafu mke, ukaoa pia na, na dada yake wakati mmoja nyumba moja wakati mmoja hiyo e, ni, ni haramu kisha aina ya pili makana tahrimuhu liaridh ni wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu fulani ambayo ipo lao kama ikitoka hiyo sababu ikaondoka hiyo sababu basi yule mwanamke anakuwa ni, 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 ni halali kumwoa tukianza na hawa ambao ni haramu kwa sababu ya kuwakusanya e, hawa ambao ni haramu kwa sababu ya kuwakusanya ni wanawake wa sampuli mbili aina ya kwanza aljamu beina luhteini ni haramu mwanaume kuoa wa dada wawili watumbo moja dada wawili yani wa tumbo yani ndugu wawili ukaoa wakati huo wa mmoja nukawaoa yani uh, mke na dada yake na, na mke na mdogo wake yani yani kukusanya ndugu wawili ni haramu ni haram katika sheria ya uislamu Mungu Subhanahu wa wataala amelikataza eh, pale aliposema antajma'u baina lukhtaini katika tunisa aya ya 23 kwamba ni haramu kuwakusanya uh, dada wawili ukawaoa wakati mmoja lakini ina juzu eh, lau kama yule dada yule mke wa kwanza amekufa alafu akabakiza mdogo wake au mkubwa wake unaweza ukaenda ukamwoa yule aliyebaki nshallah baada ya, baada ya kuwa mmoja amefariki ame au mmoja kaachika au mmoja kaachika akabaki mmoja pengine mmeshindana na nini Eh, yule dada yake mwingine akikubali akiwa tayari kuolewa basi unaweza ukamwoa dada yake hakuna tatizo lakini kuwakusanya wote wawili katika wakati mmoja wakiwa hai wote wakiwa chini yako hairuhusiwi hairuhusiwi kuwaoa na jambo lingine au, au sampuli ya pili ni aljamu baina lmara wa ammatiha wabaina almarati wa, wa khalatiha ni kukusanya baina ya mke na mama yake mdogo au mke na shangazi yake yani wewe umeoa mke alafu kataka kuongeza mathna au thulathi ukaenda kumchumbia mama yake mdogo au kamchumbia ma eh, shangazi yake ni haramu kuwaoa wote wawili ima uh, mmoja aondoke abaki mmoja pale labda pengine imetokea talaka akaachwa yule binki unaweza kwenda kumposa uh, shangazi yake au unaweza kwenda kumposa hiyo eh, eh, ni huruhusiw weo kuwakusanya mke na mamake mdogo au mke na na mamake na shangazi yake kwa kuwakusanya kisha anasema eh, walqaida huna na kuna kanuni hapa inasema la yajmau baina almarati waammatiha wala baina wa wahalatiha kuna msingi kuna kanuni ya kisheria inasema huwezi kukusanya baina ya mke na shangazi yake au mke na mama yake mdogo au mama yake mkubwa hairuhusiwi ni makosa kufanya hivyo tukiingia katika aina nyingine ya wanawake ambao ni haramu kuwaoa makana tahrimuhu liaridh ni wale ambao uharamu wake umepatikana kwa sababu ambayo imeingia baina wewe na yule mwanamke na wa kwanza ya kabisa yahrumu tazwiju e, min alghairi e, ni haramu kwa mwanaume kumuoa mwanamke ambaye amekaa eda ya kuachwa na mwanaume mwingine na hili ndugu zangu katika imani iliyoeleweke kabisa kuna baadhi ya wanaume wanatabia mbaya wanaachanisha wanawake katika ndoa zao alafu akishachika tayari ndani ya mwezi mmoja wanafanya maarifa na nini yule mwanamke anaolewa hii ni haramu umeoa mwanamke ambaye yuko katika eda anatakiwa mwanamke akishaachwa akae eda e, e, ya miezi mitatu ikiwa ni katika wanawake ambao hawapati damu ya hedhi labda ni mwanamke ni mke mdogo hajaingia katika period au ni mke mkubwa ambaye tayari damu ya hedhi imeshakauka mwanamke sampuli hio anatakiwa wa, wakae miezi mitatu miezi mitatu kimalizika ndio aolewe sasa kwa sababu eda yake nakuwa imeisha na kama ni mwanamke ambaye ana anaona siku zake za hedhi anaingia katika period wewe huwezi kumwoa mpaka aingie katika atoke, mara tatu yani aingie mara ya kwanza atoke aingie mara pili mara tatu atoke sasa wewe ndio uende ukaoe na wakati huo wakati uko katika period na kama ni taraka ya kwanza ya pili kama tukavokuja kueleza katika darasa zinazokuja ni kwamba mwanaume yule aliacha anaweza kamrudia na mwanamke hana haki ya kwa kwahiyo kuna umakini mkubwa unatakiwa uzingatiwe katika hili kwa hiyo ni haramu kwa mwanaume kufunga ndoa na mwanamke ambaye yuko katika eda na nikumbushe ndoa zote ambazo zilizofungwa na wanawake ambao walioachika kabla eda zao hawajamaliza hizo ndoa ni ndoa za haramu wanazini tu wliyadhu billah mwenyezimungu atunusuru suru allah. wanafanya zinaa tu wanazaa watoto watoto wa zinaa na namwenyezimgu atakua kuwahukumu hatujui kwa, kwa sababu ujinga sio Mwenyezi Mungu atunusuru hasa katika ulimwengu wa sasa ambao ilmu imetapakaa ilmu imeenea ilikuwa ni wajibu kwa mtu ambaye kapata matatizo awafuate wanachuoni kwenda kuwauliza masala ya dini ili kuwafafanulia na kuwabainishia hukmu ya allah wa Ta'ala katika tatizo ambalo wanalo na hii ni ugonjwa ambao uko katika jamii kubwa ya islam wanafanya vitu vingi kwa ujinga ili hali ipo sehemu ambayo wangeweza kuuliza na wakapata ufafanuzi mwarabu anasema shifau lai asual yaani dawa ya mtu asiyejua ni kuuliza uliza hukumu ya sheria katika jambo limekupata ili uweze kufafanuliwa uelezwe kwa hiyo ni haramu kuoa mwanamke ambaye bado hajamaliza eda yake ambayo eda hiyo imetokana na taraka ya kuachwa na mwanaume mwingine au ni eda ambayo ni ya kufiwa ni haramu kufunga ndoa na mwanamke ambaye amekaa eda ya kufiwa halafu hajaachwa haja hajamaliza haja eda yake kisha mwenyezimungu anasema wala taazimu 'uqdatan nikah anakataza allah tabaraka wataala msiazimie kufunga ndoa na wanawake ambao wameachwa hata alkitaba lkitaba mpa ajala mpaka eda zao zimalizike zikishamalizika eda sasa hapo unaweza ukaenda ukatupa neno ukafanya khitba lakini kabla ya hapo ni haramun ni haramu ndugu zangu katika pili ya wanawake ni yahrum tazwij eh, eh, mutali, eh, eh, mu, eh, ya min mutaliqiha thalatha ni haramu kumuoa mwanamke ambaye ikaachwa eh, tatu hata eh, yataaha zawjan ghaira mpaka aolewe na mwanaume mwingine halafu aachwe tena kuolewa na mwanaume mwingine aingiliwe yaani bimaana hapa inakusudiwa kwamba ulikuwa mke. baada ya kuwa na mke ukamwacha taraka ya kwanza ukamrejea ukamrejea uka sasa ikatokea ukamwacha mwisho baada kusha kumacha, akili zikatoka miguni zikaingia kichwani ukajuamuimeanake huwezi tena kwenda ukamchumbia ukamoa tena mpaka aolewe na mwanaume mwingine baada ya kuolewa na mwanaume mwingine aingiliwe afanye tendo la ndoa na yule mume mpya halafu baada ya hapo yule mume sasa amwache kwa taratibu hizi ambazo tutakazokuja kuzizungumza za taraka amwache taraka ya kwanza kama akumrejea mpaka taraka ikaisha mpaka eda ikaisha hapo sasa mume yule wa mwanzo ndio aje apose pale alafu atoe mahari Hawe. na mwenyezimungu hili amelizungumza in faintalaqaha ikiwa mwanaume atamwacha mke wake talaka ya mwisho ya tatu inaitwa bainunatu lkubra fala tahilu lahu si halali yule mwanamke kwa huyu mwanaume aliyemwacha min minbaadi kumwoa tena ni haramu hata tankiha zaujan ghaira mpaka aolewe na mwanaume mwingine kwa hiyo ndugu zangu katika imani hii ndio sheria ya allah subhanahu wa taala katika masala ya ndoa na uh, tutaishia hapa katika kipengele cha pili lakini vipengele hivi viko takriban kama vinane na ni muhimu kwa kila haya masala sababu ndio maisha tunayoishi nayo katika uh, jamii zetu kila siku uijue sheria ya ndoa ndoa kwa sababu uko uh, katika ni lazima sheria ya ndoa kwa sababu utaingia katika ndoa ima ni mwanaume au ni mwanamke ili haya yakitokea uwe una maarifa kwamba utayatatua vipi tumwombe mwenyezimgu Ta'ala atupe ilmu zenye manufaa tunamwomba allah tukutanishe tena katika kipindi kinachokuja hadha wallahu aalam wa sallallahu ala nabina muhammad waala alih wasahbih wasallam wassalamu rahmatullahi wa barakatuh